Mimi leo nashukuru sana hao members wetu wamekuja, tumekusanyika pamoja, tumefanya mikakati ya chama, na mnaona vile chama cha UDA kimeanza kushika kabisa na kinaendelea kupanuka. Pia tulipata pick catch mheshimiwa Wigli Fongamati, leo tumepata pick catch nyingine mheshimiwa Kolis Mohongo, na tunaona kama tunaendelea vizuri. Tunataka tushike Bungoma na tuwe vizuri na tuchukue viongozi by 2027. Tunataka tuwe tunaongoza hii mambo ya assembly, na tuwe pia tunaongoza mambo ya MPs hapa Bungoma, na pia rais apate kura nyingi zaidi